Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Leo tumekusudia kwa kuwa mu'min atakiwa aelewe matukio na tofauti ya saa na dakika na sekondi na siku na miezi na miaka. Kwa kuwa yeo twakamilisha, yeo ni mwezi 29, hatujui kwa mwezi ulionekana. Tumekamilisha 29, tutarajie kwa mwezi umeonekana. Tumemaliza mwaka wa 1441, tuingia mwaka wa 1442, yani mwaka 1441 tumaliza, tuingia mwaka 1442 insha Allahu Taala. Kwa hiyo kabla ya kufikia lile lengo la kurekodi wakati kama hunu, kwamba madhumuni ni kufanya dua, pangine huenda kuna watu kila yambo hukwambia, lakini mtume alifanya, lakini maswahaba walifanya, lakini mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiangalia mwezi, na akiona ule mwezi alikimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma hillahu alaina bil yumni wal iman hilalu yumnin wa rushdin, kisha akinena rabbi wa rabbuka Allah, kuonesha kwamba sasa mwezi ni mwingine na mwezi ni mwingine, na aomba khairi ya huu mwezi mwingine. Ikiwa kila mwezi wataka uombe khairi ya ule mwezi, bila shaka hichi ni kiasi ambao kwamba yatakiwa kila mwaka uombe khairi ya ule mwaka, uilinde na shari, na umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi ya mwaka uliopita, na akuwafikia katika khairi ya mwaka utakaokuja. Kwa hiyo ikiwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwa akiangalia mwezi na akiomba kwa kuona mwezi, kwa kujipigia fali nzuri, hilalu yumnin wa rushdin, yani mwezi wa baraka, mwezi wa kuongokewa, mwezi wa kufanya mambo mazuri, Allahumma hillahu alaina bil yumni wal iman, utakuta hapa kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikitarajia mazuri katika ule mwezi ambao yoingia. Na ye mtume sallallahu hana haja kuomba, khalas yeye ni muwafaka, amewafikiwa. Lakini atufundisha sisi kwamba kila kukibadilika tutaka tuombe. Angalia mtume sallallahu alayhi wasallam alikiomba kila siku, Allahumma inni asaluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda, kila siku akiomba khairi ile siku. Kwa nini kila mwaka hatuombi khairi ile mwaka? Kila mwaka hatujilindi na shari ile mwaka? Kwa hiyo isikupe taabu ikiwa waonelea kwamba haya walioyafanya wanazuoni ya kuwaga mwaka kwa kumuomba Mwenyezi Mungu makosa walioyatenda mwaka uliopita wasamehe, na kumuomba Mwenyezi Mungu mwaka utakao kuingia uingie ni mwaka wa taufiki katika mambo mazuri, taufiki katika matendo mema, taufiki katika kukithirisha ibada, taufiki katika kukithirisha taa, taufiki katika kuepuka na maasiya, kuepuka na mabaya, kuepuka na shari, kuepuka na hasadi, kuepuka na kinyongo, kuepuka na utesi, kuepuka na kila aina ya mabalaa. Kwa hiyo mwenye akili ni ule ambao kwamba apatiliza yale matukio kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa kumlilia Mwenyezi Mungu, kwa kutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mwaka ni mwaka wa Hijra, waitwa mwaka wa Hijra. Na ndugu yangu ambaye kwamba tuamini kwa kugura bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, na alipogura mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, alitoka Maka si kwa kwamba ameitukia Maka, si kwa haipendi Maka, si kwa Maka ilimuudhi Maka, si kwa Maka ilikuwa na kasoro, la, kama yeye mwenyewe mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie katika ilivyopokewa, alizungukia Maka akamwambia, ya Maka,
wewe wajua kwamba wewe ndio ahabbul biladi ilayya, ndio ni upendao zaidi kwangu mimi. Walaula anna qaumuki akhrajuni ma kharajtu minki, lau si watu wako wamenitoa misingetoka, na upenda huu mji. Lakini aligura min ajli Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aligura akaata kuwa jirani al-Kaaba, alikuwa kiketi karibu na al-Kaaba. Aligura kutoketi Maka, kutokuwa jirani al-Kaaba. Na baada ya kuifitahi Maka, hakunena basi mimi nimefitahi Maka wata niketi zangu Maka hapa niwe jirani ya Maka, la. Vile vile kwa kuwa ni mui ameshatolewa, ni mui Madina ameshastakiri, akaamrisha na wale waliokuweko, akawaambia kwamba kila mtu ambaye ametoka hapa sasa amekwenda zake Madina asiangalie hata ile nyumba yake. Subhanallah. Ikawa maswahaba wale muhajirina, mtu pita kwenye nyumba yake hii hapa akigeuza uso ili asiangalie, kwa sababu Mtume SAW ameshawaambia hakuna tena ruhusa nyumba yako, lakini awe sasa ni mtu wa Madina, rudi zako Madina. Ikawa akipita hugeuza uso. Nini? Imanan billahi wa rasuli, kwa kuwa wao wamemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume SAW. Hakuna tena, hakuna kuangalia, hakuna kuangalia, hakuna kutazama, hakuna tena kutazama. Nchako, nchako. Lakini madamu tumekatazwa, basi tutakwenda zetu Madina. Si maana kwamba kuangalia kile ni kuangalia picha mbaya, ni kuangalia sinema mbovu, ni kuangalia ambacho ni kitu ambacho kwamba kina mandhari maovu. Lakini ni maana kwamba Mwenyezi Mungu amesha, Mtume ametushatukataza, khalas lazima tukatazike. Na huyu hataki, hakufanya hili ila ni kwa ajili ya tu kukubali na kuridhia ayatakao Mwenyezi Mungu na ayatakao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haina, haitulazimu sisi kuata kutazama machafu, sura mbaya, vipindi viovu, vipindi vibaya, picha mbovu ndani ya simu, picha mbaya ndani ya simu, tukaziata kwa ajili ya Allah ambao yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia haswa kwa nasi ya Qur'ani, qul lil mu'minina yaghullu min absari, waambie wafunge haswa mato yao, wayahfadhu furujahum, wa qul lil mu'minati yaghudhudna absarahunna wa yahfadhna furujahunna. Kwa nini tusiate? Maswahaba waliata kuangalia nyumba zao za halali, lakini madamu Mtume SAW amemwambia ha basi hizi si zenu tena, nyirudini Madina, wakaata kuzitazama. Kwa nini sisi twashindwa kuata cha halali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, cha haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mwenye imani, tuate kutazama haramu, tosha. Tia azma, mwaka huu mpya ukiingia hutoangalia haramu. Kimbia barnamiji, vipindi, musalsala ambazo kwamba hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zenye kuleta uharibifu katika ardhi, zenye kuleta uharibifu ndani ya majumba, zenye kuleta ufisadi, zenye kuleta chuki, zenye kuleta uharibifu, yani kila machafu ndani ya jamii. Tuwe wa kweli na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tusijaribu. Tukhatimishe mwaka wetu huu kwa nia njema ya kukimbia kila mabaya. Tuwe na nia njema kuupokea mwaka mpya kwa kila mazuri. Tuangalie, kila mmoja ajiangalie, akivaa avaa kufanana na nani, akitembea atembea kufanana na nani, akila yuala kufanana na nani, akinwa yuano kufanana na nani, akikaa, akijipamba, akizungumza. Isiwe kawa wewe bado Muislamu, ni mu'min billah, lakini wafurahi kufananishwa na fajir, mtu mchafu, mtu mnafik, mtu asomwamini Mwenyezi Mungu, mtu asomkubali Mwenyezi Mungu, mtu man la khalaqa la, hana tabia njema, hana tabia nzuri.
hana miondoko ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie ada zetu, tuangalie dasturi zetu, tuangalie mila zetu, tuangalie sherehe zetu, tuangalie furaha zetu, tuangalie misiba yetu, je, yamridhisha Mwenyezi Mungu? Au tutataka kuangalia fulani alifanya harusi kiasi kwa ndia fulani, na mimi nikipata harusi nitaka design ile. Je, design ile yamridhisha Mwenyezi Mungu? Soko ile amemuudhi Mungu na wewe ukamuudhi Mungu. Kisha likiwapata la kuwapata, wameozesha sijana siku mbili tatu wameatana, wamekuwa unena, ha, lazima tupate hasadi bwana, mihasidi wale wale kwa harusini wengi wao mahasidi. Wewe mkosee Mungu, kisha Mwenyezi Mungu akubarikia katika harusi hiyo. Nyinyi mnaoana, msikubali kufanywa mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Uyue, kosa moja tu mkilifanya katika harusi yenu litawakosti ndani ya harusi. Mukhalafa moja tu, one mistake, uyue litawakosti sana katika ile harusi, litawakosesha peace of mind, litawakosesha furaha, litawakosesha pumbao, litawakosesha masikilizano, litawakosesha maelewano. Kisha msingizie mahasidi, msingizie wakorofi, msingizie mumerogwa. Angalie vazi lako kwenye harusi, wavaa ufanane na nani? Wajipamba ufanane na nani? Wapangilia utokee kama nani? Huyo ataka aonekane kama mwimbaji fulani, huyo aonekane kama haswa huingia haswa kwenye masinema, ataka atokee kama mtu fulani. Subhanallah. Kuwa kama Sayyidatuna Fatima, kuwa kama Sayyidatuna Aisha, kuwa kama Sayyidatuna Khadija, kuwa kama wale wanawake wema. Kwa hiyo tutie nia njema kubadilika katika miondoko yetu, katika ada zetu, katika kawaida zetu, katika kila mambo yetu. Uyu tuyue ndugu zangu, mwaka waondoka na mwaka waingia. Baina kuondoka mwaka na kuingia mwaka, yughayyiru Allahu min halin ila hali, Mungu hubadilisha hali kutoka hali kwenda kwenye hali nyingine. Kuna watu walikuwa waovu, Mungu atawabadilisha wawe wema. Na Mungu asijalie kuna watu wako kwenye istiqama, wameshika dini, wameshika mazuri, kwa kutojali wakayawata, mwaka mpya ukiingia wakaingia na hali mpya, mambo mapya yasomridhisha Mwenyezi Mungu, yasomfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masala tusiangalie tumemaliza siku 360 au siku tumemaliza siku kadhaa, lakini hizi siku zimekwenda wapi? Zimekwenda na habari gani? Zimekwenda na ripoti gani? Zimeandikwa vitu gani? Zimeyazwa mambo gani? Tujue ni amalun duwinat, ni matendo yameandikwa. Wasahaifun tuwiat, na ni kartasi zishakundwa, faili zishafungwa. Ayamuna tamdhi wa yamdhi maaha al-umru bimakadir maktuba, siku zenda na umri wenda, na kuna mambo ambayo kwamba Mungu ametukadiria yameshaandikiwa. La ya'lamuha illa Allah, hakuna yeyua ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liulobakia linalotakiwa, akrimu man tuhibun, tuwakirimu wale tuwapendao kwa kuwafanya mazuri. Bikalimatin jamila, kwa kunena nao kwa maneno mazuri, maneno ya pendezao, maneno ya furahishao kwa Mwenyezi Mungu. Wa af'alun ajmal, na vitendo tuwe vizuri. Ulikuwa huyui kunena mazuri, nena mazuri. Huyui kumtendea mtu mazuri, mtendee mtu mazuri. Angalia namna gani ulikuwa na jirani yako ukiishi naye, mwasikizana kiasi gani, hamusikizani. Fanya kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Arwahuna khuliqat li fatratin min az-zaman wa satarhal, hizi roho zetu zimeumbwa kwa muda maalum na zitaondoka. Watanasa au ibtasimu, tusiwe na dhiki, tupumbae, tutabasamu. Watanasa au jaakum, tusahau, fulani ameniudhi, fulani amenena, fulani amenitukana, fulani amenivunjia heshima, sahau. Ni muda maalum tu, hakuna nafasi ya kuitia pressure, kuitia dhiki, sahau. Tasamahu, tusameheane, muhimu tusameheane. Huna haja muda mchache na uketi na dhiki, uketi na kinyongo, wajimalize mwenyewe,
wajilewe mwenyewe, wallahi hakuna mtu anaoishi kwa raha, hakuna mtu anaoishi kwa pumbao kama ule mtu ambaye kwamba katika roho yake hana kinyongo na mtu, anayemtukana hamtukuli, anayemkosea hamtukuli, halas hana kinyongo na mtu, kila ukimwona yeye huteka tu, utashangaa huyo hana anayemudhi, haudhiki na yambo, la yeye huudhika na wakati idhan tuhikat maharimullah, akikosewa Mwenyezi Mungu hapo ndio yeye hukasirika. Waafu, tusamehe. Wasfahu, tusamehe anaotuomba msamaha na tuwasamehe ambao hawakutuomba msamaha. Kwa nini? Ala tuhibuna yaghfirullahu lakum? Hatupendi na sisi Mungu atusamehe? Ni mangapi tumemkosea Mungu wetu na hatukumuomba msamaha? Hatuhitaji kupata msamaha wake? Ikiwa tuliwahi kumuomba, ikiwa tumewahi kumkosea, na kila mmoja ajua bila shaka haja hakuna ambaye hajawahi kumkosea Mola wake. Je, tuna hakika kila kosa tulolikosea tulomkosea Mwenyezi Mungu tumemtaka msamaha? La, kuna makosa hatuyajui. Ndio pale utuambia tukao mtume akatufundisha sallallahu alaihi wasallam katika swala, kila swala tuombe, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni. Nini maana wa ma anta a'lamu bihi minni? Kuna makosa mimi sijui kama ni makosa, lakini kwako ni makosa, kwa hiyo pia nisamehe. Sasa kuna makosa hatujamuomba Mungu msamaha, tusamehe kwa ajili na sisi Mungu tuwasamehe wenzetu ambao hajatuomba msamaha, ili na Mungu na sisi atusamehe. Tulomuomba msamaha, tumemuomba kwa namna itakiwavo? Manake sengine utasikia mtu kule ndo kuomba msamaha, hivi ndo kweli ataka msamaha yule? Anambia vile ndo ashakuwa ametaka msamaha. La haula wala. Je, wewe umemwomba msamaha, waweza kumwomba msamaha Mungu itakiwavo? Subhanallah. Lakini Mungu akakutakabalia hivyo hivyo. Na wewe mwandani wako kwamba basi nisamee. Sawa, nimekusamea. Lakini utakuta kuna kidudu mtu hapo atakwambia bwana, yule hataki hata msamaha, kuna mtu anaomba msamaha vile? La. Ikiwa yeye hayui namna kuomba msamaha, lakini mimi najua namna kusamehe. Kwa nini wayua namna kusamehe? Kwa sababu ala tuhibuna ni aghfirullahu lakum. Sayyidina Abu Bakar alipoteremka hii aya alinena, bala ya Rasulullah, nataka, napenda sana Mungu anisamehe. Sayyidina Abu Bakar alibashiri wa pepo, mimi na wewe. Tamdhi bina ayyamu al-umri sar'a, siku henda na sisi kwa haraka. Fama al-hayatu siwa rihlatun na'buruha biqaribi al-amal. Haukuwa uhai isokuwa ni rihla, ni trip, ni safari ambayo kwamba twapita kwa kidau cha tamaa. Tamaa ya kuingia peponi, tamaa ya kusamehewa. Wa athnaa uburina, na kule kutembea kwetu na hicho kiboti. Kad nadhahak, henda sengine tukateka. Kad nabki, henda tukalia. Kad nafrah, henda tukafurahi. Kad nahzan, henda tukahuzunika. Wa kad nulaki ahbaban, henda tukakutana na marafiki. Wa kad nuwaddi'u akharina, henda tukawaaga tuwapendao marafiki. Wa kad tajmudu mashairina, henda sengine hisia zikaganda. Kwa maana yani sengine henda tukakosa furaha, tukakosa anasa, ukawa una stress hujui ufanye nini. Fala yakunu li sauti al-mashairi sada, ikawa hata ile echo ya ukuta kuzungumzia waona sijui ni mzungumzie nani wala sijui ni zungumze kwa hali gani. Ndio hali ya ulimwengu. Hakadha al-ayamu tamdhi wa sinin, maisha namna hii, siku huenda namna hii. Mara ukajikuta una furaha, hunena bila kwa kuulizwa, hueleza bila kuambiwa zungumza, na henda sengine hata ukaambiwa ukanena hata sijui nianze wapi. Hii ndio hai. Kwa hiyo usiitie dhiki katika maisha, angalia ni namna gani utaweza kupata radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. E Mola, tukuomba ya Rabbi, bashirna bima yasuruna, tupe bishara kwa kila litakalo kutufurahisha. Wadfa anna ma yadhuruna, tuondole kila litakalo kutudhuru. Waghayyir ahwalana ila ahsan hal, tuondoshe hali zetu, tubadilishe hali zetu, tuweke kwenye hali nzuri. Fi wa kullu amin wa antum wa kafatu man tuhibuna fi khairin wa afia wa tawfiqin min Allah lil a'mali salihah. Amin, amin, amin. Wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao,
wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na mahala pa kujistiri Mwenyezi Mungu atawapa mahala pa halali, wenye mahala Mwenyezi Mungu awabariki katika mahali pao, waliokuwa kwenye maovu Mwenyezi Mungu awatoe katika maovu kama hayo, wenye dhambi Mwenyezi Mungu afutie dhambi zao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka wakhatimishana, wasokuwa na zijana Mwenyezi Mungu awape vijana wema, wenye zijana Mwenyezi Mungu atusilishie zijana zetu, kadhalika waliokuwa kwenye matibabu Mwenyezi Mungu awasahilishie kupata ile matibabu, na ambao hawajapata wafadhili Mwenyezi Mungu atawapa mafadhili, na ambao hawajapata nafasi ya kwenda kutibiwa Mwenyezi Mungu atazifungua ndia wapate, au Mwenyezi Mungu awape tiba kabla ya kwenda kuhitaji tiba ya mtu yoyote, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sasa tutasoma dua ya mwisho wa mwaka, alafu tutasoma dua ya mwanzo ya kuupokea mwaka mpya. Asa inshallah kwa ndimi waloombea wenyewe, sisi hao waloomba, na sisi Mwenyezi Mungu atakubalie. Nitasoma kidogo kidogo ili na wewe uweze kufuatilia, asa inshallah taala tuwafikiwe katika yale waloyaomba na sisi tuyapate. Tukiyapata wallahi tumefaulu, tumenalisada. Ni maneno mazuri, ni maombi muhimu. Inshallah taala kuwa makini. Baada ya kumaliza dua nitakuelezea baadhi ya mambo ambayo kwamba wacha Mungu walikiyafanya siku kama hini. Inshallah taala tutaanza dua hivi sasa, kuwa makini ufuatilie inshallah taala.